yuki la chambi si woni kana nye netu buta kwacheta chambi neta chambi kineke matala namba 1 namba ile namba 3 mayatu tabia hii namba 4 na namba 5 yani kuhusiano yunye nina sabali onatoyizitwa ina namba na tinye na guzete nwe zini chao na ke sabali aya na ndiye sabali ni waguzete neke nonye chali connection lejuguru mote cha mawa lejuguru mote cha mawa londo mawa ida make londo mawa ida make mote cha mawa Alright, what's up, sasa mwanamu tusema Obenji, karibu sana, ni mwanamu mwaseo, tuwa kaa, tuwa imana, ngai, ni mwanamu mwaseo, kama kawa, nwezi karika Benji, tuwe dhana mweni, omu kutu na mweni, mwemweze neza piyo, ndaye mwa pa Benji, nani, watu kutu kutu kuna story na kena, nengu enda, otu wati, kume vinda, yu mpaka mwudia, karibu sana bro. Tia sandi, mwemwe mwemwe, te karibu Benji. Sawa mwanamu. Wewe, tuwa mandhita mwana. Ini yang cuma antam no ambat singgas ya no mau untuk rala ni nama. Nah aku macam tu aku ada ni temu. Kau ada ni dia jawab. Bandi gua bumi. Ada yang main tak? Main tak no main ke biar rumah siam biki main ke. Oh ya tahu na main tak main tahu nak pekin. Pekin. Mana? Na main kerja. Main kerja macam mana? Main kerja bandu patekin. Tu kau nak bandai bawa kipu. Wow, that's nice. Iwe. Tikaribu. Kebetulan benda ni nak aku kosti. Kwa maanda mwono kuma last week na kwa yuko stiniwe zina wike kubu ni dha niende siyo meradi likuwa ndo misobe siya wekalo kubu nikana mwone uweza kwa hivya ni mwamanda kana tilas mamwe hivya mwe kwa hivya wadhi wivyoka mwono ni nakutu kwa hivya jambu ina kubu mbandi ya kwa maro anoti kabanda niona mbuya ambe uwa Eh, biar kau tu, kau mandi, kau nampem. Anjing itu ulah, kau isi musani, dah ini dia kau ema. Kau isi anjing madu mani. Kau mana aku ema? Pean mana aku ema? Neta kendo, cak kebudia, kendo kita mana? Nino ni aku mata sih. Ah, aku mesti sih mana ke nino kau kau ema? Naya gitu. Iya, iya, iya. Nampem aku, iya nasib nampem aku, nampem aku ema mata sih. Nono aku ema. Nelika nana mas school 1991. Nampandi empat jam sah. Nih jam dua, anu moga aku loyal. Nandu aku nampes. Nasa nampes. Nana ila na tesa yinoka ilobi koka ngoka kwethe ya omi alatu asoma emwe mayangai kia wa ilobi mateke no Madrid nga matuwa movie nweze vini uwa movie tene kwa movie na kwa naifa ni wazio mbuna kuma langata tikathi movie isli ya towa Sun City na yu siu kukuya siu kukuya ati nukoka ime yuwe mwene ni mundu kuboya ndela kienu mundu kuboya ndela kienu mundu kuti ndaena negativity uweza wana mundu ina negativity kwa hao social media tha ate kendo tiwa na bitterness ndela nduwa ndu alamne kendo maku ya yes Yes, na maitu ya zizi ya wakua mpeza na mwoto ya sumu Haa, kina Francis Francis, eh Andu Razi, okay Yui, niwasa mwanaona mbo kethi ya mashambi jima kwa Kwa mina kuona sula Mwuma maka unikabimwe nekake antilope Mwondo lote kuya maithante La undiotu yu maithante ni kwethi ya ye Nye mwotecho ni dhanese yopa Peke yake Tena ni nama ye nga ini mbingi Pe mwondo dhaitha satani Na alama dhaitha satani mamweta angai Yunye
mie wakweta wa Yehova mewandambwa na ndiye ndakwambia na kuteta mashambiki makwa ningumunenga namba za zimwene byandu mangulya wetu twina kyadhi twina twenda mubingo wa nyumba by the way ni kwati yetu we latinga ngi muno mwini wa mwanda na wethi andu metumia nziambi ngi kwate namba yakwa namba yakwa ngwetha ndimunenge aba na mateze kwandika hi pa kwa comment section kwa video akuma kaza tunenga namba nena we Yuzu kukula siyailete kuwata ni kweli wei ibonza nduwe wabi india ibonza kumanecha nduwe na nguwa baya beba nduwe di wote na nguwa iwe mwede hii aku yu waileto musungia nduwe wabi india yu imanecha ni kweli tiwa nange yuna kwa nitetete ndiye ndao manecha hii uzundu ne ukweli na beba nduwe di ane yeyo na kabita ama nduwe la salo matoa kera niya bati yu waka indoe na kote na kazi wakate na yani yandu mambati yu waka indo kukote nguika maka sembi ya kumita ndaoni nyandu kera na ziana kapita ndi maanisha hii ati nini na sindito kana kiutu neka bubu ati kine kindu chokweli habana kapita kumatene tuitu iketu ambia oneka inge wasi ativika na chao ahera viki wakwa tuikela na sewithi tikethi ya nakundu mitaani tuino kita Kona, kicho tu beta. Kona uzwe di vio kenda nao. Ndina uzwe di vio kenda ya nio kinyi ya mundu ilatu ndi. Kana nuka mutina bandu. Kwa mbele mbiti ya mashambi kia lama tezi kilatu onene. Kwa atrabia kwa nene. Kwa kilatu onene. Kwa hondo nenatie nye nenatie. Nenatie nao prindia t-shirt. Kwa hivyo kine nao nye visa nao na ismati muno. Nao tenete tethi na kupio. Nao prindia t-shirt isia full band ina nama. Na hondo nakwati na kwata nina safiri nama nawe kakewe ni sawa. Tenete tethi na mungi muno kuhu. Na kikuwe panga tampanti. By the way mbandi ya kakee ipangite muno pio. Kwa hivyo ya tuwe life mbandi no kwe ya tuwe na t-shirt. Kumaniche tuwe pangite ndo ni ndio kulya wana kake ni momeba watu the stage band kabi kwanda keba kisa wakabi weba na wa wakake na ndilo kutake sai dingi you guy ke mwene you are mino no mama ngurumo za radi si metani unaona pe ubusi wa bangi to bandu na baka lab kangi ndo weta ni kwa ndo nenda nenda ai mambo kuna group photo mweke uniform zio na bandi yako yo ndo ni watu kweka kama na mwela tunako ni ndeze mkwata ne mkomane ndi mwe weekend yo yetu banga tu uniform ni wiye na zaka naona hiyo ni bom kila ziano mamba ndi ninge ya kibeti ambopo wa yuo ni yeye ya wea ikapo wa ne ka yuane samu bukoni nye ni mundu understand ndi yanga si ni ona na ngi ome mada maka chonga na ayo ni mesi ona mundu ni uchonga na iwe zini tete ni t-shirt ya zilingi mana mama yu ona mundu ni ni kwosa aka akase we tunenge ikombe si anona ni ngwezi yangu we
Sisi tawa nani sensi unchokobai. Wewe tu uta unchokobai. Pole pole sana na. Ni oneguzia meta bawe. Ogiuke da noa dia o keda noa no tawa wa na keda noa dia andi baizi agwa. Wewe thota athi mazina no no na gora bize na gwa ndoga athi. Lakini na kutia we katagu. Mondo e ngo raje kendo kimo. Kwa juju we kwa Olympics. Na Olympics zio ke tropika finals. Urona ogila we mathaone. Ukauma uka semba inge madhao niange hata yu bambwa kwa mbofoka zinezao yeye mwaka yu mina mwaka diye yu wana niwana ilaju kwe madhao ma Kenya tuwaze yu kwe Afcon aki na olunga mayu makuwa ya madhao kia Europe makoka ku supporti timu ya muzi na mae kuna mbaka maka amina kana amina metu enge ko so you in that case you my advice was can you concentrate na Olympics kumina so you enge you can you know na ndiva wakuze niweza majambi magu me prepared na wakuze Olympics me sawa ni maana yake agra eh lakini na kwati chokwa na tuki you watered down kila you ila team we onangaba you lanzeba we onangaba pa Olympics, you know, and your tone, upon Javaya. There's all good advice in the night, or in the first place. Yeah. Na nina mana ni musele kana no taka indo kano mba netwe madimaka ni chukishie chima ya kwa ande mamba kange mba nguide ema ne wite kasebe ulongu tena kakwete wa ambenjie ma sola madimaka chukishie na niweze ma ila nina mine ina wandi uko etuwa mesongile na nasi ya kativu ini wasi ambandi iyo mbande ya maitha make onde mangono ya medhu na mangono ya mamedhu mongu matatite o mando nongu matono ni late down ye mani disappoint nondo ni naize neka swing kwa kativu ina iwezi na kuwa mbea kwe kathia ta nondo yu ethea kwa mbea kundu ee kwa ya mbui kwa haa imu mbe akila zia kota pe undo kwa etia kwa kwa etia nika na ee thucho thio ya mbui yu nagu kwa kwa haa imu mbe thwake kwa matabia nondo wa matabise katika kivende nechakwa kwa meia kana kwa na kwa mbe kiuma iya kando nechakwa niyo kita kosa na mama nani tu kuwane zia yu kikwa mbe cha yo cha kabili lakini ye ukweli ulawe kwa nika na papa ya ima sindano na kika pa ima sindano with ya mbaka ye kuzia ya tangaziwe na ye katanga aswa ye aswa ya kuzia ii namba siyana na ye ee yao kanamba izu nundu wachau ya kwa siya chau na chau ya na point ziyana yu kwa kubi nye ndine ima sindano ni kila nesechu kila kipo nika indoka asole tuwa makambaka ange mai nundu manewi ye nukide nona na mewa na umambandi fulani ina kundu edha we muendo edha we muka na babe seta buo ini muteko nye nama nye muteko na nisi ya na na mteko na watu wa mweo mweka wa mulekito mpaka na ututu wa chuma nungu Olympics zima Olympics zima wanda ya kwa na kwetha weli ni hondo kendo kwa na noke ukundane diya weza kwetha yu onone ya sawa zinda Olympics zima makanoka sabote nyongale no ndi ukwe ya hii niki nduki songi tenye ndi utelema ni kwetha ya hii yu masoli ya masola na hii na I'm sorry masoli ya masola na hii nuse masoli ya masola na hii niki niki kinyueta mwazola mukomba nangia mukomba nangia sito ana mwimbaka angama hii mwae mambo sisi hii mwa noto elite oka okwa si hii oka namba siya nona maeleza maa nundu ni mamba lucha makasia na kwata namba inaka na namba itano nundu wethe ya nina maki sikulani na nama kwata kwa waka nama kwata nundu wethe ya naba lukabala nabana paiki ndu chochote maata pia mashangi tuwethi mono yu nondu wapeta kukwena maandamano nienda tuwe mina tuwe kona ni kutabia nda tuwe amuzo nino kwetha wezi we na right ya kwetwa na we na right ya kulea cheki lake ndu chonde wa ya tuandu na kufoziwa secondly edha we mu holika na pewa umeme bando mewa maadimi umuona kendo keke enda kwa ugata na mama epa alafu peke ngeju important kila important nekana concentrate ambo concentrate na kuunda mbandi yako mbadhi nende yu ambu yoko na mbadhi serious na neto kusupport yete wadhi umumbaka ni December concentrate na kutunga mbadhi nzeo na kumia mbadhi nzeo mbandi yako consolidate manda team nzeo o practice na yo na by the way naenda kwa mbezi ya bandwa o practice naenda kwa mbezi ya a studio whereby ngayame iyo bubu nika nawezo ya mbandi tena ni mtu anaku kaa bubu tike kia soezi ba mwaka kia mazoezi ba of course mwimi yake ndoke nini chakwe ba stima lakini mwaka kia soezi ba mwaka kia soezi kwa sababu nenda mume kasumba ka kai atinua ati wawadi
ai wakatano ni wakaambia kunia eh alao mema kwa nini na mwaba ameta wata alama kawenzi ndika wenzi ai we ndina wadhi bandwe nduko ngwate rhythm solo njoka nakwe ndina wadhi bandwe tuwa kwetha ngwate solo sindu siwa kwa zini kwa na you at the end of the day wendo thandi kabubu otemu viena in the process umyoma toko thani so band me undize kuthukuma oh yune na mwaze maezabu mwaze example na Bisengo Bisengo before akune Chopin akuna practice pa kune chumwa ili nundu na ho kila wenda akuna paya ni kendo kendo ake scripted wazo kitha ni ma practice wadhi uno makalika no maeto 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 mwezi nye mwenda wana feeling dititititit weka langa buwe jambi kijenge roka kuku dititititit kwekia maanele mkunia wadhi wangania that way apana wenda ufa uli nesa nukadhi wewa ukune wadhi wangania kumbe wenda kaa ukune wadhi wevina overlooka kana maka mwaka kwe ukune wadhi wa mundo la mwini ula mendete na matroka matrosa microphone with it you try jabu wewe kwa sababu mundu weze kake nondo muona sura maziona hako amwini onge na mebo mabu manene mainete mainete at the end of the day mogeto kuwa brand yagu na ndo ezwa na size on the na matu mea za inge ma MC kwa ma MC akasole ku tabia MC umwe hapana wanenge mwana ekana na kwa ndo interrupt ekana kuna show ya kwa nini kundo ni evangeta ndoko kombe dia wadi ndaye ka practice wewe otendo mbaloja kana ndo angi strange na tiasa ni utense mekunoya mogu nangi modha mogete na idhito cho kutumiwa na anda wanda yate kilo buzi wa usunu buzi usu ayando tiasa ni ime stenji mea kumu ndo akuita soba wake pa uwe kuita what are you ukita kuantifatize breweries gana ukita kuantifatize yao nduka ayo tikila mundo amdo lika kendo chambe wendo nyusa atuwa nye ndi nyusa ndika ayo nestenji akuye soba ayo mundo kuwete soba kuweza nukwenda kusungo kusungi ba floor ni na tia soba kuwe mesa na wambe ndani maake na ume stenji valangu kika la uke yeah that is it so you kiune kendo important wale to meet na ninge na your learning lesson yu ne kwa teno somi ya we mwe na ninge na atemwa nilu yeti koko ni manambo ni enda nondo nilu that we na enge na enge na enge tu ambo vika bubu na tuwe vika bubu na enda otu kunia nondo we na angita na enda otu kunia solo na enda otu kunia solo ile ya wadhi wa mesongile no longe wa mawaitha mawaitha ime kwa otu wa sumo otu wasa yes hitu ambeya na mesongile thiba andi zika ayo wase ete sauti yosu Ini wajah tapi kan orang kelapa. Macam dikit mana, kita bandung dunia ni mah, macam dua muka negabi, pasal ingat di susu apa mah. Macam dikit mana, kita bandung dunia ni mah, macam dua muka negabi, pasal ingat di susu apa mah. Ripoti zingine katia na ni mwemwike tanzika kuma oy mwetele kelumike tamesongele ripoti zingine katia na ni mwemwike tanzika kuma oy mwetele kelumike tamesongele sawa ni chero mesongele rudio zwenge wa mawaida wa mawaida wa mawaida no we baki Nando mnya sabali nene kwa moti chama we ombenji Nando mnya sabali nene kwa moti chama we ombenji Mololongo po ukwake nandi mwitote li connection Mololongo po ukwake nandi mwitote li connection Nidhoweka chali connection Nidhoweka chali connection Nijuguru moti chama we Nijuguru moti chama we Londo amao idha make Londo amao idha make
Motija mawe oto yonana ambikidaje enda bio motija mawe oto yonana ambikidaje enda bio nape mawaidha wanengie kuzua liuto kona nape mawaidha wanengie kuzua liuto kona abuka mingisi aleo abuka mingisi aleo natondo kake no mwe natondo kake no mwe Educate my way that Educate my way that Motiza mawe kendo chambe anda bise nechuma tongo yima kwabio kendo chambe anda bise nechuma tongo yima kwabio asa salamenda kukilia mbandi ya kake asa salamenda kukilia mbandi ya kake nandika monye nimbikie nandika monye nimbikie namono mama mbikize ba namono mama mbikize ba Mashambiki nyene rati nimweke ondo mwanda Mashambiki nyene rati nimweke ondo mwanda Nikwitha nishuwa ngamana chaki mweki uwanda Nikwitha nishuwa ngamana chaki mweki uwanda Nenyu mungwa te kwa kwa pyo Nenyu mungwa te kwa kwa pyo Nibuke ngambo ya inge Nibuke ngambo ya inge Namwikolwa ne mawe o Namwikolwa ne mawe o Motisya mana mawe o Motisya mana mawe o Wow. Now you know, Madagana, you are the Rosaro, not my beer water, my mapa. No, you are more than we are no seen to walk on it and get out. Why need a map, Amando Yalama, Gumata, when they are more so? You may look at Avalane. Can I do amazing and go come? We don't know that I can see. I am go miss, and I keep you lamo to me. No, Songo to me. You go on your number seen to warn you. Name one by the way. You. Game with ever compete against yourself, compete against another person. Go compete against yourself, never tunga mbathi. What tunga wadi ulato kumia moyo, next man you get away musiang kombewa, a lot now missy. Now when they are not working on the next one, you know, there was a glamour you know, wadi on a makul on empathy love to get a cook. You ambe your tunga, you material fresh. It's not always a record in Kilamui Okuma, wadi you get the anisawa. No, now look at me, oh, my. Kilamwe wadhi umwe eat after eat after okamwe. Eat okamwe yuto kumea akau naeka kumbea nduke zombia wandeke nambadhi ngeli siyake andeka wadhi umwe ya nambadhi ngeli na ila wakuka kudre yuhu wadhi ila ingi wa ndi ende prepared wadhi studio kwa ambao kala nenge uwe mbadhi yuzu kakuya kwa ino onge onge ambao so rambo dino na uweza kwa hivyo pondro na kuchangi wa ideas ni mwana kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo milo ukwa ni mtu ngi ni mwere to tingi ayye kwa tu tingi tu tete tena kweni na ni endo prove a point kana whether it comes to song writing ndipa hawa hivyo ni kwa accident na ndia hivyo hawa hivyo ni kwa accident it's a jane na ambeze na nye jane elano makone hey utuwa wachawe kuku mada kuhekia Ona baiki ndo neza kweka. Kendo kila no ku ya no ka. Winyo no mu no ka mwendi. Kendo kila ni nesi ya the ai. Kuikite nesa. Kuikite nai ngai no ndo mwe. Ino na tope undu to naika andu maka ku ya hii gas we sawa. Kwanza you wanangwa na utedia wote dia mundu. Kuibanga you weka nesa ndo mako wose nesa. You tukese edukesia nye kwa wo yindi ku edukesia mundu yoyote. Ndukare ku edukesia. You andu meko na tope bandu rubikieta. You Ila wewe wanuko yeye mmoja sio hapa. Yeye ana grace period ya miaka 20. Paage wanzani ke? It will be upside down.
na mwazi mwazi ya kiwa nda ni mwagi yete ni mwame kite hata soa matu wana kuoni ya ni la mundu kukuya anga kuma kiwa nda ni yuna mewe hata mabigie baa mewe hata nige nda mwane kia mabigie ugeni weze wa yuna nda na kuma nda paipa ndune sothi ona uka zinda ya dhawe yepa ona yepa kabu zinda kaya kalika kilini asiumu nende ukwambia na asiumu paipa ndwe kita wina potential ona wina nanye kendo jambe this time round ni dhoku manana mundu lawe nanda ya siyake ono kazinda Olympic ono kazinda Kenya mzima andwe nanda ya I'm not going to support you imu tijia kwa ndabye kuyandu make ombiati winena muno winena muno munu ndavinda siya mundu mundu nubinda siya mundu winena muno yokeka kindu kiki nako niyokio nduki nako nikina nye nama niyabu yokeka nini nabindi siya momeso mana kwendi yata kana manenda ni mae ni nasi ndiwe so long as kindu kila unena kio make sense talk Nena winena winete nena uleketie bibao moto moto pasongetwe wakilake ipopondu kalike kumbangana na ndo na kenge kukara ata kukina wadhi useete mundo kana we uweza kwethe ate yuto katuwa tu organize show kewe ai ngania nunambu ngania eba unde waka you see weambeo chujwa ni mbandi yana yuta yuka konge mbandi yana isi kwa nene ju wala kila muetwa dhafato wake kewe mundo zi azia wikire kwa nyembono ndo miala inapnone apana kape tanga nanu kape tanga nondo mundo wena say nondo wena mashambiki maingi na mwando wame anda biashara nungu watia na ndo kende ona alau hivya patrono hivya muna habiki panu mwetha na misunderstanding maeke na ishu wezu ya adhoake tiko mundi uba nukaratoke mine enenge nishoke tumiwo nyela ketha nyena kapita na kitu wapeta anga kapita nange liyezu hivya ye genuine ye ketha nilange lisi uketha nywa na uone wake aye nenekye nenekye nyo kendo jambe ndi pata na useleke na ndi pata munu museleke na wangaza kwithya museleke ona tuweko sana ndieza kuhukethya ikala na ya naendeta mundu straight away na mundu serious in life na serious in business not what we are in serious business wezi ando mayema na tuweka ata baba nuwana tuwili meza neno naenda weo andika bandu na after o mundu tuwemoi wa thandatu mundu tuwemoi wa thandatu naenda tuwe koma na matuku asu next year mwe wa thandatu nga yato vichatu tuwe ya ima tosi ya between kuma umunde na kuma mwe wa thandatu next year kana pala ne bone kana pala andi la ne bone na kana pala juwe ne boke atho we sawa wa leo me ape mbanga ne ni ni wasemba no masemba na we free ne ngewe na freedom we wa wa no we ne wasemba paidina lakini tuwe koma na tuwe koma na tuwe kwa evaluation tosi ya kana pe achievement kana tuwe na progress kana tuwe stagnate kana tuwe kiata chung okay ndato ya mwezo tuwe mina ndato ya mwezo ni itavya mashambiki kwa oyu mwewe na mweyu nene ya nye na nambi ya pangi ambandi kwa za nene ya nye ti kwa za nene ya nye kila bandu mbati ewa vikie ti kwa za nene ya vikie nye yu ni sawa yuke mbandi ya kwa ya kake mbosi mbandi ngethe ya wena mubi ungo wa kwa nyumba kilabu ya ndakika kono mbandi ziani sindu siyo konye wini netu mune nje na mbati ya mbea etu mune nga ndatika ya mwiso nondu yu kwa oyu tikuwe chethi mbiashara yu tikuwe tie chao kana chao tikuwe chethi mbiashara mbandi ya kake mbosi mbandi ni nene vye vipu YouTube nuona uya wito lati tetha siya na masupporta la meba ambe nje ya mundu imutisa mawawe nisi na andu wengi muno mengo yola uchao yu melimu support mbandi ya kake netu ezi netu enda ngitate hii ya mutisa mawawe uti ya kabi netu endo ngitao imwete ya kweka soe siti nyumba kwethe ato umelaba andu ito muko ni ya kenu kila muenda netu enda video na next week yetu mnyawazi wiku yetu wa 90k rentis next week kwambia matuko thandatu bau yo ishwezi ya 90k ladies no amion ni wena diabo ne diando ni je diando ya yo kuwa kana ne zinga kuna tunapia kwa no no kweli no ndo yela na azia ti ukweli 90000 no kweli 90 like eh namba kwa rwe modelo modelo ndi na wondo ni na kibeti ya twana twana na neto di mawa na kebe tige di mawa yu 90k rendi sini sindu siyago na nesie leje buu wadhi ni mbaide uu kwa wina mwe mwondu yi sindu siyo onde ne leje buu na nganenga na itumi nwe zino wewe 90k rendi siyo kasi aaay mbaide uu kombe waka 90 ba njili tia tia ka ati 90 ne njili 90
ukombe wabawi the mkutano tawala ila ndo razita kadimwa kana we sawa but ekatu bijaba you niwa niwa anena na namba namba ya kabi kati mutongerele nzilo 11 390 38 15 basi ende muzaise mwendo amtisema obenji tupika pa mudana no munde na asane ndo akutwa te ya munda ko dilonge kole no mbati katika social media sia kwa sio on the Facebook page nito amtisema wao biko ai page kana na account page account ya uso yeta na page na wewe follow na toka mane hapa kwa comment section ndo ndo amanda na Twitter TikTok ko Instagram konde nito amtisema wao ko mbati Twitter to interact Twitter to exchange maoni na nene tunge amo vya ndo alama na mawani masio angiboka aba mogito kongea wina freedom ya kwikondo kwenda otherwise niwe kaane za kusisia whether no konga whether no like whether no appreciate by all means feel appreciated kuma ba katika bench na at the same time riazi kana nitweza angale na tieta ngale nitoko ndaweza kwenda nitona ku ku link na ito pande waza kwenda no akwata chao no akwata ngale ngale nzio ngale yekitumi ngale tona ku serve but madina na ninge nitweka sindize kwa special arrangement no tweka arrange ya finance at the same time no kuweza kwenda ya utaona ku trade hii ni wadawe na ngale kwenda kwa trade kwa ngale haya no okay ukitaka kutoka kwa trade ni na ninge ndio conduct for more information at the same time naenda ku utaje kana bench nitoka that we launch foundation ndio amaundo azu ya to support wa the aini na simu zangu za patos kwa Lounge Foundation mwiwa nana isini yoi thai birthday yakwa na isi birthday yakwa ni hitho ande sherekea ina special way whereby ni hitho ande Lounge Foundation ilo kata tasi aini wini ni mwana ana ketu ina mwaba video yeti ya ba mekwasi kana mena mbandi ina kwa mashina nena matina miyo ya kutoja sindu zeya mudembato zio kevi ya through the bench tu yonga na isi tu katevi ya andu tasutu kama kwa wata koko kwa mokili ya nika nukwa sikwithi ya nimekata nima kwa ta kwa kasamu na nimeva mebu kwetha na meyo matono lika kiwanza ni asama kuna wadhi makatani vya ando na mama ikwata pade yo nondo kiu ni chonga yu manenge ya tehivayo luambe na nenge mwendo na ito na mwetu hati ya mbaka the next video chia zandi karibu sana